الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قوله وقال صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. متوم صلى الله عليه وسلم أسيواشا منين مبايا na vitendo vya vibaya, waljahal na vitendo vya ujinga au na ujinga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu, huyu mtu huyu hana kwa Allah, hana haja yoyote kuacha chakula chake na kinywaji chake katika mwezi wa Ramadhani, hana haja ya kuacha chakula na kinywaji kama hawachi maneno mabaya, kama hawachi vitendo vibaya, kama hawachi ujinga wake. Hadha alhadith yubayinu ma yajibu ala saimi ijtinabuhu, hadithi hii inaweka wazi mambo ambayo ni wajibu kwa mwenye kufunga kujiepusha nayo, liannahu yatanafa maa saumi wa yanqusu ajrahu, kwa sababu mambo haya yanapingana na saumu na hupunguza thawabu za saumu. Wala rubbama abtala thawaba kullahu, na pengine huenda ika mambo haya yakabatilisha thawabu zote za saumu. Lianna sauma yuthmiru taqwa wa taqwa fi'lun lil awamir wa tarkun lin nawahi, sabu saumu inazalisha taqwa, na taqwa ni kufanya maamrisho na kuacha makatazo. ولأنه جنة من الذنوب والآثام، نكسبابو صومو نينغاو يا مذامبي، mtu akifunga ni kwamba amejiwekea ngao ya kufanya madhambi. ومعنى الزور هو الكلام السيء، na maana ya zur, man lam yada qawl az-zur, asiwacha maneno ya zur, huwa al-kalam as-sayyi, ni maneno mabaya, min kadhibin, ambao ni urongo, wasibabin, na kutukana, waghiba, na kusengenya, wanamima, na kutia fitna, wanahwi haa, na mfano wa maneno hayo, yote hayo ni maneno mabaya. Wakati kana salafu yajlisuna fi buyutihim wayakuluna nahfadhu siyamana, asalaf walikuwa kikaa katika nyumba zao mwezi wa Ramadhani na wanasema tunazihifadhi saumu zetu, tusije tukatoka tukasema maneno mabaya, tukafanya ghiba na namima na sibab. Kwa walikuwa kikaa katika nyumba zao na kusema nahfadhu siyamana, tunazihifadhi saumu zetu. Wa fi hadha alhadith bayanun anna siyama naw'an, katika hadithi hii pia ni kuweka wazi kwamba saumu iko sampuli mbili. Saumu na anil mufattirati alhisiyya, kuna saumu ya kujizuia na vyenye kufunguza vya dhahir, kal akli washurbi waljimaa, kama kula na kunywa na kitendo cha jimaa. Halafu wa kuna saumu na anil mufattirati almaanawiyya, na kuna saumu kufunga na kujizuia na vyenye kufunguza vya kimaana, ka kauli zur, kama hayo maneno mabaya, wala amali bihi, na vitendo vibaya. Walidhalika kala sallallahu alayhi wa sallam, wasiyamu junna, saumu ni ngao, fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikifika siku ya saumu ya mmoja wenu asiseme maneno mabaya wala asipige makelele. Iwe kuna mabadiliko baina ya kuwa mtu amefunga na saumu yake na hana saumu. Fa in sabahu ahadun, yoyote akimtukana au qatalahu au akitaka kupigana naye, faliyakul na mwambie inni mruun saimun, mimi nina saumu. Qauluhu wa qala man mata wa alayhi siyamu, sama anhu waliyuhu, Mtume amesema anayekufa na anawajibikiwa na saumu, sama anhu waliyuhu, walii wake atamfungia saumu hiyo. Alhadithu muttafaqun alayhi. Fi hadha alhadithi bayanu ahkami siyami almayit, katika hadithi hii ni kuweka wazi hukumu za kumfungia maiti. Wa hadhihi alahkamu laha ahwal, na hukumu hizi zina hali nyingi.
Kwanza an yastamirra almaradhu bilmayit, ni kuendelea yule maradhi kwa yule mtu. Wa hadha almaradhu mimma yurja buruhu, na maradhi haya ni katika maradhi ambayo hutarajiwa kupona kwake. Hatta yamut, an yastamirra almaradhu bilmayit, wa hadha almaradhu mimma yurja buruhu hatta yamuta walam yatamakkan min alqada. Ni mtu kuendelea na maradhi, maradhi yenyewe ni katika maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, lakini akaendelea nayo mpaka akafariki. Walam yatamakkan min alqada, hakupata nafasi ya kulipa ile somo. Huyu fala shay'a alayhi wala ala waliyihi, hakuna kitu juu yake wala kwa wali wake, hana dhambi wala hana deni. Lianna almaridha lam yatamakkan, sababu mgonjwa hakupata nafasi ya kufunga. Walam yufrit, na kufanya uzembe wowote. Kwa hiyo huyo hana deni wala halipiwi. Pili, an yakuna almaradhu mimma la yurja buruhu, ni kuwa ile maradhi ni katika maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Huyu fayut'imu an kulli yawmin miskina, atatoa chakula kumpa maskini badali ya kila siku ile ya kufunga, sababu maradhi yenyewe hayatarajii kupona. Kwa hiyo huyu atatoa chakula tu. Li'annahu almatlubu fi haqqi almaridhi li'ajzihi wa adami qudratihi 'ala as-siyam, hilo ndilo lilotakiwa katika haki ya mgonjwa kwa sababu ya kushindwa kwake kufunga na kutokuwa na uwezo wa kufunga. Kwa hiyo huwa atatoa chakula tu. Tatu, an yatamakkana almaridhu min as-siyam, ni yule mgonjwa kupata nafasi ya kufunga. Bi an yashfa, kwa kupona ile maradhi. Thumma yufritu fil qada, kisha akafanya uzembe katika kulipa. Thumma yamut, kisha akafariki. Qabla alqada, kabla ya kulipa lile deni la somo. Huyu fayasumu anhu waliyuhu, wali wake atamfungia. Walau sama iddatu ashkhasin biadadi layami ajza, lau wakifunga watu wengi, watu wengi wakamfungia huyu kwa idadi ya zile siku walizoziwacha, ajza itamtosheleza hiyo kufungiwa na watu hao. Kama amewacha siku kumi, watu kumi wakafunga kwa siku moja, ni kwamba imemtosheleza. Yakul walau samu yawman wahidan biadadi alqada ila ajza, lau walifunga siku moja kwa idadi ya kule kulipa ingemtosheleza. Lianna ibadata kulli wahidin mustaqilla, sababu ibada ya kila mmoja ni ibada peke yake. Kwa hiyo akifungiwa na watu 30 kwa siku moja inamtosheleza ile saumu ya kulipiwa. Amma alkafara fayasumu hawahidun minhum, ama kafara, atafunga kafara hilo mmoja tu katika wao. Liannahu yushtaratu fiha tatabu, sababu lile kafara hushartiwa kufululiza. Wala yumkinu tatabu illa min wahid, wala haiwezekani kufululiza isipokuwa kwa mmoja. Kama ana kafara la kumuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, anatakiwa aidha amnunue mtumwa amwache huru, au afunge miezi miwili mfululizo. Sasa hii kufunga ni mtu mmoja tu, kwa sababu inashartiwa kufululiza na watu wengi hawawezi wakafululiza kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni kwamba ni mtu mmoja tu ndiye atakayemfungia kafara hilo. Walwaliyul waridu fil hadithi huwa alwarith, na walii huyo aliyetajwa katika hadithi kwamba atamfungia ni yule anayemrithi. Alladhi yarithu almayita, anayemrithi yule maiti. Min aldhukuri au alinath, katika wanaume au wanawake. Qauluhu wasuila an sawmi yaumi arafa, mtume aliuliziwa kuhusu saumu ya siku ya Arafa. Faqala yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, ufuta madhambi ya mwaka uliopita na huu mwaka uliopo. Shara almuallifu fi dhikri saumi nafli, wa saumu nafli maratib, saumu ya sunna ina daraja nyingi. Kwanza saumu yaumin wa fitru yaumin, ni kufunga siku moja na kufungua nyingine. Wa huwa afdalu siyam, na hii ni bora kuliko saumu zote za sunna.
لحديث أفضل الصوم صوم أخي صوم أخي داود وحديثه بورا يصوم نصوم يندق يانغ داود كان يصوم يوما ويفطر يوما عليكوا كفنغ سكموجا نا كفنغوا سكنينجين علاف صوم الاثنين والخميس من كل أسبوع وفنغ جماعتاتنا الخميس زكيل ويكي لأن الأعمال تعرض فيهما كما سياتي بسبب عمل زوات زنظهرش وقع الله كتك سكوهيز ميل جماعتاتنا الخميس بيا صوم الأيام البيض كفنغ سكنيوب الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر تاريه كمنا تاتو نا كمنا اني نا كمنا تانو يا كلا موزي صوم ثلاثة أيام من كل شهر فنغا سيكو تاتو زا كلا موزي والله أعلم ديو هزو هزو سيكو نيوبي وبدؤه بصوم يوم عرفة لأنه من أفضل الأيام أميانزك وصوم يا سيكو يا عرف صوم ديو سيكو بورا هيو إذ هو يوم التوحيد ويوم الدعاء سبو هي نسيكو يا توحيد نسيكو يا دعاء ويوم الحفظ في الماضي والمستقبل نسيكو يا كهفذيوا كتك مواقع وليوبيتنا مواقع وجاو لأن صيامه يكفر ذنوب سنة ماضية وسنة مقبلة سبو صوم ياكي هفوت مذامبي يا مواقع وليوبيتنا مواقع وجاو وهو اليوم المشهود نهين ديوسيكو إنو شهوديوا واليوم الذي يباهي الله بأهل الموقف ملائكته نهين سيكو أمبايو الله نجفخريشا نواتو وليوهذوريا فلعرفا كجفخريشا نقوالي ملائكة واكه كجو وهو أكثر الأيام التي يعتق الله فيها عبيده من النار هين ديو سيكو سيكو كبوة أمبايو الله سبحانه وتعالى huacha waja wake na moto huacha huru waja wake na moto siku hii يوم عرفة wa maruya shaytanu ahqara minhu fi mithli يوم عرفة hakuonekana shaytani ni dhalili zaidi kuliko anavyoonekana katika mfano wa siku hii ya عرفة shaytani anaonekana ni dhalili zaidi siku hii ya عرفة ويوم عرفة هو اليوم التاسع من ذي الحجة سيكو يا عرفة ني سيكو يا تيسا يا مويزي ومفنغتاتو وسمي يوم عرفة لأن الحجاج يقفون بعرفة إميت وسيكو هي كما ني سيكو يا عرفة سبو محجاجي ونهذوريا فالك تكوانج وعرفة أو لأن جبريل كان يقول لإبراهيم وهو يعلمه المناسك أو جبريل أليكوا كمامي نبي إبراهيم هكوا كم فلش زل إبادة زحج أعرفت ويو إكايتوا وانجاولي وكايتوا عرفة نسيكويلة إكايتوا سيكوية عرفة وهذا الثواب ثواب عظيم نثواب هزي نكبوة وصيامه مشروع لغير الحاج صوم يسيكوية عرفة نسنة واسيكوة من يكوهيجي أما الحاج فالأفضل ألا يصومه أما من يكوهيجي ألي كولي كولي عرفة بورا زيد أسفنج سكوهي ليقوى على الذكر والدعاء إلي فتنقوف زكم تجع الله نكموم الله وله أن يصومه عن دم المتعة والقران مع اليوم السابع والثامن أسمى يجوز كوهي من يكوهيجي kufunga siku hiyo kwa ajili ya mnyama wa tamato kama hana mnyama wa tamato au wa qiran basi yajuzu kufunga siku hii pamoja na siku ya saba na ya nane yani kuanzia siku ya saba na ya nane na ile ya tisa kama hana mnyama yule wa tamato wa saba idha raja ila ahlihi na siku saba akirudi kwa watu wake atamalizia zile siku saba kama mtu hana mnyama wa tamato yeye ni kwamba anafunga siku kumi siku tatu kule katika haji na siku saba huko akirudi kwa jamaa zake wallahu aalam.